Mtazamaji, hivi sasa kulingana na video ambayo unaitazama hivi sasa tu, mbunge wa eneo bunge la Lang'ata Felix Odiwor alimaarufu kama Jalang'o amezuiliwa tu kujiunga na wanachama wa Azimio la Umoja ambao wana mkutano hivi sasa kwenye maeneo ya Machakos, na tunafahamishwa kuwa wapo baadhi ya viongozi kutoka mrengo huo wa Azimio la Umoja kama kiongozi na vile vile anasimamia chama cha ODM Raila Amolo Odinga, tunaye kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na baadhi ya viongozi wengine. Kumbuka kuwa siku chache tu mbunge huyu Jalang'o ambaye ni mbunge wa Lang'ata alikuwa kwenye ikulu ya rais wakati baadhi ya viongozi